Mambo vipi Tanzania? Francis hapa kutoka Tech Africa. Leo nina furaha sana kwenye video hii. Kama unakumbuka video iliyopita, nilitengeneza video ya kuongelea jinsi ya kuagiza bidhaa mtandaoni kutoka China kwa kutumia Aliexpress, na sasa mizigo hiyo imefika. Mizigo hiyo yote imefika. Niliagiza vitu vinne, zote nne zimefika kama unavyoona, na tunakwenda kuangalia sasa. Kwenye video hii tunakwenda kufungua, tunafanya unboxing tuone tumepata nini. Kama je, ni kile tulichokiagiza mtandaoni ndio chenyewe kimefika, au kama sio chenyewe, je tunafanyaje? Na pia je, tunaona kwa je tuone kwamba tupate kama ushuhuda kwamba ukiagiza vitu vinafika. Tutaona tarehe ambayo niliagiza na tarehe ambayo imefika na tarehe ambayo ilikuwa inategemewa kufika, tutaona. Kwa hiyo basi bila kupoteza wakati tuende kwenye video hii. Sauti ya leo kidogo ni tofauti. Kama utaona tofauti ni kwa sababu natumia microphone ya computer, kwa sababu battery nilizoagiza kwa ajili ya microphone yangu ndio hizi zimefika, bado sijazifungua. Nataka tufungue wote alafu nizichaji ndio nitumie kwenye microphone. Kwa hiyo basi pia vile vile kamera yangu ya juu ya kuonyesha vitu kwa juu leo haifanyi kazi vizuri, kwa hiyo nitatumia kamera hii. Nitaisogeza hapa, tutaweza kuangalia wote. Unaweza usinione lakini utaona nikiwa nafungua vitu, tutaona. Karibu sana zote tukafungue vitu vyetu hivi tuone je vitu vikoje. I'm very excited. Kwa hiyo basi tunakwenda kufungua mizigo yetu. Sasa sijajua nianze na upi. Natamani ngoja nianze na huu hapa. Nafikiri hizi ndio betri zangu nilizoagiza. Hizi ndio betri nilizoagiza Aliexpress. Sasa kabla sijaenda huko, ngoja tuangalie kabisa, nikuonyeshe ni kipi nilichoagiza, alafu tunakifungua tunakiangalia. Kama unavyoona hapa, nikija kwenye shipped nitaona vitu vyangu viko shipped. Kwa hiyo sasa nafikiri hizi ndio hizi betri hapa ambazo nilinunua kwa $4.4. Ni ambayo ni kama shilingi 8,000 tuseme. $4 ni kama shilingi 8,000, 9,000 ilikuwa. Ni betri kwa ajili ya microphone. Betri kwa ajili ya microphone yangu. Microphone yangu inahitaji betri za kuchaji, na nilikuwa nataka betri ambazo ni nzuri za kuchaji. Kwa hiyo ngoja tufungue tuangalie hizi ni kama zile zenyewe. Naona. Okay. Kwa hiyo betri ndio hizo hapo. Tumefungua betri. Tukate tuone. Nafikiri nilikosea kwenye kuagiza. Betri zimekuja, betri zimefika, zote ni 4. Lakini sasa mimi niliagiza, ngoja nikuonyeshe tofauti. Mimi niliagiza betri ambazo zinaitwa, sorry for that. Mimi niliagiza betri ambazo ni AA. Sasa hizi ni ngoja ni AAA, na mimi nilikuwa nataka AA. Hebu ngoja nione mimi niliagiza betri gani. 4 pieces. Mimi ndo nilikosea kuangalia vizuri. Sinaona hizi ni AAA. Yaani A ziko 3 kama unavyoona hapa. Na mimi ninazohitaji nahitaji AA, sio AAA. Ambazo mfano nikisema ninunue labda hapa, nitakuwa nichague nitakuwa AA. Hizi ni AAA. Hizi AAA hizi zinatumika kwenye remote. Anyway, sio mbaya, nitakuwa nipata betri za kuchaji za remote. Lakini mimi nilikuwa nahitaji betri kwa ajili ya kamera ambazo ya microphone ambazo ni AA, sio AAA. Kwa hiyo itabidi niagize upya tena. Na mimi ndo nilikosea mwenyewe, sio mtu yote. Hakuna mtu ambaye ameniambia nini, mimi nilikosea. Badala ya kuchagua AA nikachagua AAA bila kuona hizi AAA. Lakini betri zimekuja ziko vizuri. Nitazichaji. Nitachaji alafu nitatest. Nitachaji alafu nitazitest tuone zinakaa na chaji muda gani, alafu nitakwambia. Kwa hiyo kwenye swala la betri hapo zimekuja ziko sawa kabisa kama unavyoona ni mpya, lakini mimi ndo nilikosea kuweka badala ya AA nikaweka AAA na zimekuja AAA. Kwa hiyo kwenye kuagiza wewe makini, unachokiagiza ndicho kinachokuja hivyo hivyo. Unaona? Haya, tuangalie kinachofuata, tuangalie nini. Nafikiri hii ni ile adapter ya hii hapa. Ngoja tuangalie. Nafikiri ni ile adapter. Okay. Tukate kwa hapa. Yeah, adapter
ni adapter ya USB type C. USB type C kwenda kwenye USB ya kawaida. Inafunguliwaje hii? Sasa kuchana. Kuna kinani chake hapo. Kwa hiyo USB ya kawaida, USB type C, unaona? Huku ni type C, huku ni USB ya kawaida, USB A tunaitaga USB A kwenda USB type C. Sasa hii nitakuwa natumia wapi? Hii nitakuwa natumia, tuseme, ngoja nikuonyeshe mara moja. Yaani huku nikitaka labda na chaji yangu ya iPhone ambayo ni type C kwa lightning. Huku nachomeka kwenye chaji ya kawaida, inaingia kwenye chaji ya kawaida, huku inaingia kwenye chaji ya laptop ya iPhone ambayo ni type C. Ndio hii aka adapter aka. Kwa hiyo kanaonekana kako vizuri kabisa. Hapa nitaweka nitaweka ka holder, nimekuja nacho ka holder aka. Nitaweka. Lakini nilinunua kwa shilingi ngapi? Nilinunua kwa shilingi 3,000 kama sikosei. Kama sio shilingi 3,000 ilikuwa, alafu shipping ilikuwa shilingi 500 kama unavyoona hii hapa. Kwa hiyo bidhaa imekuja yenyewe kabisa. Ni yenyewe nzuri na baadaye nitafanya receive. Hapa nasema confirm receipt. Nasema kwamba nimeshapokea. Nimepokea order yangu, imefika vizuri kabisa. Alafu baadaye nitaandika review. Nitaandika review ya bidhaa yangu. Na hii hapa na pia na confirm receipt. Kwamba imefika, alafu nitaandika baadaye review. Kwa hiyo tumebakiza bidhaa mbili kuziangalia. Tuangalie mara moja. Kuna USB type C to type C, alafu kuna USB type A to iPod adapter ile ya zamani, iPhone ya zamani ile 30 pins, 32 pins. Okay. Hii hapa nafikiri ni type C. Kwa bidhaa yetu nyingine ambayo tunaifungua ni hii hapa. Nafikiri ni type C. Nafikiri ni hii hapa. Yeah, nafikiri ni hii hapa. Ngoja tufungue tuone. Tuchane kwa wapi? Ngoja nikakata kebo yangu. Kwa hiyo tuchane kwa hapa. Chane kwa hapa. Yes. Oh, hii ni hii hapa. Ni hii hapa, hii charger ya iPod ya zamani. Okay. Hii nilinunua shilingi ngapi? Nilinunua shilingi, ilikuwa shilingi ngapi? Nilinunua nafikiri 200 cm. Alafu nilichajiwa shilingi ngapi? Nilinunua ilikuwa ni shilingi $1 na 0.87, ambapo ni kama shilingi 5,000 kasoro, 4,500 kasoro. Sasa kwa kebo hii ukisema mimi hapa mjini utaambiwa ni shilingi 10,000, 15,000, na kupata original ni ghali zaidi kupata. Okay. Wow, ni nzuri sana. I say. Ni nzuri sana. Urefu ni sahihi kabisa, size sawa kabisa. Kama unavyoona. Kebo iko vizuri kabisa. Iko vizuri kabisa. Umeona eh? Sasa ngoja ni testi. Ngoja ni testi tuone kwamba utendaji kazi ukoje. Kwa haraka nina iPod yangu hapa ya zamani ambayo nitaifanyia review by the way. Hii iPod yangu ya zamani, ngoja tutesti tuone utendaji kazi ukoje. Na inaingia vizuri kabisa, inabana vizuri kabisa. Na nikichomeka hapa tutesti tuone je inachaji. Yes. Kwa kama unavyoona inachaji vizuri kabisa kwenye iPod yangu hii ya zamani. Inachaji vizuri kama unavyoona hapo, chaji inaingia kabisa hapo. Unaona eh? Kwa hiyo kebo ya iPod na iPhone 3S, 3GS, iPhone 2G, iPhone 4, hii inachaji zote hizo. Ni ile kebo ya zamani kwa ajili ya hizo simu za zamani. Unaona eh? Kwa hiyo kebo iko vizuri. Iko vizuri kabisa. Haya, mzigo wa mwisho uliobaki ni kebo tuweke pembeni. Kebo yetu iko vizuri kabisa. Kwa
Kwa hiyo mzigo wa mwisho ni type C to type C adapter, na nifungue kwa namna hii. Kwa mzigo wa mwisho uliobaki ni huu hapa. Hii nilinunua ni type C adapter ambayo ni ndogo, kakebo kadogo tu nilinunua kwa ajili ya yes. Safi sana, safi sana. Sasa hii kebo safi sana. Hii kebo nilinunua ndogo namna hii kwa sababu unaona ni type C to type C, yani zimefanana pande zote mbili. Kwa hiyo sasa hii unakumbuka hii adapter ambayo tumenunua. Hii adapter ni hii hapa. Hii adapter nimenunua ni kama shilingi 4,000, nikwambia 4,500, na lakini hapa mjini kuipata ni shilingi 15,000, sio chini ya 15,000 kuipata hapa mjini, unaona? Kwa hiyo hii adapter itakuwa inaingia hapa. Unaona? Hii adapter itakuwa inaingia hapa. Kwa hiyo nikiwa na nani yangu na kebo yangu ya type C labda kwa mfano kama hiyo, nachomeka hapo, inaweza kuingia popote pale na nikasomea kwenye kompyuta yote ambayo, kwa sababu kompyuta nyingi za sasa hivi ni type C, unaona? Lakini kuna zile zamani ambazo ni type A kawaida, USB, na kama hauna adapter maana yake unaweza ukashindwa kufanya kitu kama hauna adapter ya type A to type C. Kwa hiyo hii adapter nilinunua, kazi yake ndio hii hapa, lakini pia hii kebo nimenunua kwa ajili ya hii kebo ndogo, nimenunua kwa ajili ya external, kuchomeka kwenye external, lakini pia inaweza kachomeka kwenye simu yangu kama hivi unavyoona. Unaona? Bado inaweza fanya kwenye simu kawaida kwa sababu type C inaingia simu nyingi sana. Unaona? Kwa hiyo hizo ndio bidhaa nilizonunua. Bidhaa zangu nilizonunua ndio hizo hapo 4 zimefika. Na betri ndio hizo hapo, betri ambazo nimekosea kuagiza mwenyewe. Kwa hiyo kuna betri, adapter type C to type C na USB A to 30 pins adapter. Basi tumeona jinsi bidhaa zetu zimefika fresh kabisa. Tumefanya unboxing, tumeziona zimefika muda tofauti na muda ambao tulitegemea. Zimewahi sana, ni kama wiki 3.5 karibia wiki 4 kasoro. Zote zimefika vizuri, na kama ulivyoona ni message zote nimepata message baada ya kufika, zote nikapata message kutoka posta kwamba njoo pokea mzigo wako imefika. Nimefika pale, nimelipia $1 kwa kila mzigo na bidhaa zangu niko nazo hapa. Unaona? Kwa ni rahisi kama hivyo. Hata wewe unaweza kuagiza na bidhaa zako zikafika vizuri kabisa na ukaenjoy maisha yako, unaona? Kwa hiyo sio ngumu na ni rahisi kabisa na mtu yote anaweza kufanya. Na faida kubwa ya Aliexpress ni kwamba unapata bidhaa za kila aina kwa bei nafuu. Bidhaa ambazo hapa mjini ungepata kwa bei ambayo ni ya juu, huku unapata kwa bei nafuu na una uwezo kuchagua bidhaa yoyote ile unayotaka wewe. Unaona? Kwa hiyo basi kama umeenjoy video hii, fanya subscribe kwenye channel yetu ya Tech Africa na like video zetu, angalia video zinazofuata. Tutaweka hapa na hapa hivi. Angalia video zetu ziko nyingi, na pia vile labda nikwambie tu nina channel nyingine ambayo nafundisha mambo ya photography na video production, mambo kama ya video kama haya ya YouTube. Kwa hiyo kama unapenda kujifunza, sasa hivi niko nafundisha somo la Premiere Pro, jinsi ya kuedit video kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Kama wewe ni mpenzi wa kujifunza mambo hayo, basi nitaweka link ya channel yangu ya Graphics Tanzania hapa au hapa, uweze kwenda kujifunza mambo ya video production. Huu ujuzi ukiwa nao una faida kubwa sana, kwa sababu utakuwa nao mpaka unakufa. Hakuna mtu anakuchukulia ujuzi kama huu ukiwa nao. Kuedit video, kuedit picha, kudesign matangazo, yote hayo ni skill, ni ujuzi ambao unahitajika kwa kizazi cha sasa cha karne 21. Ni ujuzi wa muhimu sana kwa nao. Kwa hiyo nenda kwenye channel yetu ya Graphics Tanzania, bonyeza hapa hivi, nitaweka link ya hapa, bonyeza, nenda kajifunze video production kwenye Adobe Premiere Pro. Nimeshaweka masomo 6 mpaka sasa hivi. Leo naweka somo la 7. Jifunze taratibu, download Premiere Pro, tuende kwa pamoja. Na baada ya muda na utakuwa unafanya video zako mwenyewe kama hizi, au hata unafanya kazi za kulipwa kabisa. Kwa kusema hayo, sina la ziada. Asante sana.